Musese na yikwati watinda ne savo ndeva la watindi la na ende ya vikaisa ya kunena nya namba e ndino wa kilungu cha tunena ni kila kuke ya kila wakeli kwambia saa ile na miongo ina sia wiyo ndino wa TV ya kuleva tena yo pyo ya mutongo TV ngwa tena ya mukamba na ile udocha na moko ile tukavikie kutamba ni mwe kuma yu ngina mudia wa kilungu kitu tuise ni maondo mengi maende na kuika ndino ambaye yito ndino wa ndito ya Kenya na tivani kenda tukavikie na kunena ni sia ka tukavikie na kunena nya na ende kilungu kino kwa tendeno wa Facebook ya mutongo TV na ndino wa YouTube ya Mutongo TV stroke FM official naomba tieta Veronica Siombua Wili ndio cha na moko ile ndi kwa takitamba ile to kudhiko tethania kumano na kunena nyakwito kwa omonde na ende tikalivwa ni maito na taimaito ndeno wa kilungu cha tunena ni pegana mbi mwana mbi kwa mwaka kwa mwaka by the way nimo vianu ndo wa ndocha na nimo vianu ndo wa ama tusia hizi na matu wethu kisi nitawajua ni mwaka kuma bandu weta walamu mpegetoni lakini adhame ito kuhu kamba. Asante. Mwitu mwye netio wakuma kangundo kalamu ya na katelembo tuinena nye. Bishop Mala wa Jesus Grace Victory Internationals tunena nye. Nikivi ndike moyo muno. Kabisa. Ndiza mugule ta hii ni mabanga liko yengi matini mugule mwiwe kuambite hata mwiwe kiambite hata lakini siku ina mambo mengi maende ende ni wanthi ito. Na ndatu ni nani sayulua mavinda atu inamo. Ivinda yetu inayondo dipa kwina mwika ukililie ukilile challenge government yando ingi mabikie na kwa sema dhayumo na ni pole nundu ala maisema dhayumo kumanwa na maandamano ala maende ala maisema alio ni pole na ende ona ila tosa we adhi kuyo amwe mati wene dhayo kuyo sindu maunda suno kawaida lando meufaitia sindu sema mthemba tosu na ende ndiko ina tunena ni seyulua mavinda latu inamo Bishop, mabinda hatu ina moe uyona maende ya hata na alawa manaini wenye liba fosia seneta mavedi sita kana ni mawa mino gilio kana tuende yone sata andi mama buwa wa maandiko Biblia ya siyo mabinda mabuwa wa maandiko na iwe si Biblia ya siyakana siendo siyo ndhe ikavita ende neto ya angai nikavita edo wa Biblia ya eje kukasi ya wa usiao uta utewa uteka mate atongoi inge koyo utika dikaga na muiko ututethisie muno ya hoyo utika dikaga na ndu na mutongoi lakini ye bishop niona wewe na atongo aje ndo eke tweke ndo buno ndo niona wewe na atongo ona nunisia ya si mutongo yes ona nditi koye mutongoi ona ndia ikambi otambanya ba mutani pela yambe ya nunisia sakwa no ndie mweka tongo yes ona kila kitu cho deke mutongo kwa uwe ino musemo wa bayi mutongo ino tisibyo mutongo ina ile wenga yakabuganya ebya maandiko nebya wathani wasio kimau ibinde ka bikawese ethia kana usiao wa une na tanu na ke beso ba ulondasi ati tuitangi ebinda nundu mabinda ni mabuku yu ndo imaidi to manakana tuende to bikabandu bala ba muthia na ni kana nthithele yu ndo metikire na ogobiki abau religion sio ndesi etikilana you lower the end sio ndesi etikilana ti hinduism ti muslim ti christian ti yao sio nde ni sio etikilana sio nde ko biblia ya sema binda sio ndo mabwana yu mundu mwe na inne si ethia baiki ndo kidhuku muno ta mundu mwe mutumani yuko ni kindo kidhuku muno byo mundu mwi mutumani nundu pe ui ndu somea wa ula wita wa kisungu wisdom ndu somea wa nundu ni application ya what you know and what you understand isindu vote tas je mundu ni mwi ni na kuona vero ni waangelesia iulu wa mwaka na wa minongelesia wangelesia ulua mwaka ni kana nielewe mwaka ni muthuku nye mwene edwa ni mundu mwendi osande to siako ni ambo mantha kimbithe cha inde to yi ni sia uyo yi ni mwitha mukosanite na mwaka yi kana imuto na itha mwikite hata mwina mwaka na yu unungu kakwambia kuapply
iulua kunena na mwaka kana kunena na vero mm. ni ye kumanyithia kana ni mundu mwe mm-hmm. nundu be ndia yo ibie bibilia ni yeah. ndia yo ibie bibilia ni mm-hmm. ya tumia ui na ndu oi metho mateo oi mm-hmm. ko uni tetona inda tin na ndu no kethia ibinda eti nayo ngai ayetete ukazizia ti Kenya yeyoka mm-hmm. ukazizia ndio onde mm-hmm. ni taben driving etwa ite ndibando. Okay, ni wangu wa sasya kana ibinda yeyu tuwe na yo. Wasisya uwana yo keto biki ya mwodhia. Mm-hmm. Na kila ndi yende na kuhisya kana ne kutawale lengi. Mm-hmm. Na ala angi maende yo sisya, ala me overdo the others. Mm-hmm. Kwa hui ibinda ono yebwana, ni ibinda yebwana maandiko. Mm-hmm. Na faiki ndo cheo nduniani. Mm-hmm. Edhwa ni cheo teacher wu. Onaumba na waima na isi to make yokoso katika spirit yomba ni wote ne mm-hmm. wasoma Genesis 13 uona Lot adhamia kuya milama miomoni ya Sodoma na Gomora muika uyoka kwetia laika mm-hmm. makomena mwana mm-hmm. maya ma, ndio Biblia kuanzia na Sodoma na Gomora mm-hmm. maina nai ya exited muno mm-hmm. kubikia mabikia bandu alaika moka kwa Lutu mm. na imwana siomba ni abunza na akietu mm. ni kananundu siekau mm. na ni siatawali le Sodoma na Gomora mm. manewe alaika Somalia kubikia Lutu ezomea ye mm. ni nae itundo no munenga mm. muimweka na mundu mutona kweka masia mm. maiku enda etu mm. eh Nombaka umavesi andwa nombaka financial bill yithithe nombaka yamboka andu mutu desi andwa na wethia payundungi imagine kila chesi ukakutangia kana kila chesi ukomina na Yesu ona baye muzumbe waya mimina na baye mundu waya tono mimina nonga imwene wekie kokimanga ndizu na mabia mamu aki nikanande yapia Mm. No bo wa Sodoma na Gomora wekata. Mm. No mundi anu maenda uthambia ndedi si. Kwa uti bua, ebi nda ila tina yo. No lasi mapethe bena uwe. Ni kanati ikabikie bandu. Ndiji tuwe saithi ya paimu ndo utawala. Actually, nye yudi nena ni kanai nengea langi mwanya. Tuka vi undo yu kuendete. Mm. Paimu usumbe we sotwe kama usumbe kuhukitu. Mm. Nundu wa hile toza kuwa. Ona mwene makasa kuwa na. Na makazi ya uu itote mtu wae baya ndhini mm-hmm. uu ni wake ae makuwa sandu mangali nani kana mekie wiani haili mm-hmm. tothi unwe nomo kwa uu titona uko wabika bando kethi ya ndhi jitu ni ungovernable mm-hmm. ditona utawalu mm-hmm. na ni isu yonde njelane kwa uu ni tose hindi yu onabidaa Yesu tose yu alhandu oi mm-hmm. maendia kuona Yesu yu noobedhe na andu oi mm-hmm. na ndhisitu na sumbi maitu maimanda andoi mm-hmm. mato na ikalandhi na muma kamata vya iulu andoi ngava na maitu maimanda andoi mm-hmm. mato na ikalandhi na muma kamata vya iulu wa nye mwene ni ukie na inadhosia ngombe muanza kwa kane mm-hmm. kumi na oka ikia biasala masaku mm-hmm. na ndina ngombe ngika biasala iko na etele teka andongi ya mukune mm-hmm. na ndioka nevye kwa chaka vye mm-hmm. nundu wa mundu ungiwe basa ona tutese ono ta kukethia kuoko yeah. wika umona visani na wika umona me TV ne no lazima ndu moibe nundu baiki ndu kidhuku na mwe baiki ndu kidhuku ta mundu mwe kwa mutuma na mutuma ni ayoeba we faith yes siana itwika ni sia inya na sia ithe lakini ya inya ila siana sina mathina ni mumethia wanathina la munene we encourage kanoto na utapia ibeti na musi wonde ekale hata na muiko kwetu agency kana ikundi yeyo kilile nono ni kila musi mm. almost kila musi we na mundu ukwiwa athi leloni mm. akasia musumbe the ya dikwenda finance bill na sinusia mudemba toso mbe ni cheva na kimako kwa alama tiu mana tiwe ni siana sio na siana ila sio siambio kwatwa mm. ile kuita random abduction si na kwa ningu yao nina cheba mm. Umundu icho kitu meona nikiite nguanzio
nundu isu isi anasi ya kibeti otakwa. Na ni imagine JZ sila siyebu kwa kwa nyumba. Onasio. Ewa mwana akwa. Na ukuyaka ingi kikuche ya mwana kiwikane mwosie. Ndiyo kabalaji wako ulia. Undu tuwa ilo deal na mo. Mbe, nimeta kisi ya mkonza. Meka undu menda. Kwa umeta hara? Haa, kisi ya mkonza. Kisi ya mkonza wakila zi yao imutabia hii. Kutupea kie, akakuja hii, nini sikila wenda ondabia. Nini kina, kina, kina. Eso tuika kila, nime kisi ya mkonza. Na, haa, kisi haja, haja izizi haja, mesi ya nasito. My correct yake kala isi. Kila wabanga. Na nicho kitu muona wana mundu ayuka. Uimu advice uimu ya nwe na B plus. Pandu weke this and this and this. Enda weke kena kena kena. Kindu kito ono kuthuku ma 20 years ona wakitaye. Pe ilane sieta dead end courses. Wawuma weyane utemu andike ndo andike kaba ando vangi. Na you know you rot with it. Uka ukezete la ni wa manesia mundu kila kila wika muno muno juta kwa ne biashara ni wezete la JC ni na mama ni na musome dia na na musome dia in a way that a the course ito na kuoka course la la biashara lo kwa no ke wa e donde ba ongu ya nae ondo me ya nae uhimu kulia weza kwa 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 maa kwa kwa. Mwezo wa mwino no mande yao ngilie kumisi yao kusaya. Hapana, naele wangili maana yale. Nani weze kabiazala kuta umazindi. Yane weze the la mao disorganize, mao complicated. Atisi ya nasito. Yondo tuwa ele kalamo. First and foremost, nebabikie balatu veta reverse psychology. Let's listen to them first. Nundo wana motia tumani. And they are very informed. Kama tata lilika na idete ya wa kwa mana mundu ume wakata kwa kwa wa itaba. Mwemezi weka hata na kweka wa hata na to some extent they even do it. You yes say that you itabi ya mundu. Ui mwendi uku ya ini wazi waka skulu. Ekwe ya madhema diza vile unaniambia mina eneo. Dime ya hii, you when I'm talking to my son. Dime ya niwe sinu endete university. Na with you kama na toka twinge na toka totu on there to awaye ningendo umutaje I mean najua na najua ku protect na hii kitu ikipasuka najua kuna itawapepo kana yeye ibakondo ya medo nundo na kusibisi basi na guess that they are just telling you as it is najua ila tusongete na mbe na ila tuikona tuika sindu ila tuikweka na mbe na siana isito mbe o kama tutinda hatu nenete na mwaka otinda hatu tapite maadiri ya mtoto. Mundu waku transfer to this child. Kea neke humane. Kea neke se respect. Kea neke na integrity. Kea neke se onela we ku address. Actually the reason why ona umu sumbo utana amosa seriously. Nundu wa even the language they are using. They are so disrespectful. Unless nyingedho wakua kwa njiona memindo. Mwe mekiye nesa. Nundu imabikie bala matabika. Nundu mayaya shudia kinyaya ibinda ya nyayo. Mayaya shudia ibinda ya mwa Kenya. Mayaya shudia ibinda ya saba saba. Mwoma nasiwe mayethe ila sindu. Sia betu kiena siya indu kumunu. So ibiene ta inclineiwe fear isu. Nundu kedho wa nilika na ibinda ya ministerio. Weta wa Ouko. Ouko was one of the best intelligent ministers. And he disappeared. Yani takuli ya kenyo, those who had disappeared. Indispensibility ya Kenyans. So we said, we also ni watu likaa na tuweke wana na mindo maindo. Nondo ona kukupairo. I don't know if it is still there, mwaka. In the constitution of Kenya, even to predict the death of a president. Was a crime. Ni treason. Ni abendu iwe. Ukobwa miaka. You can imagine you wake up with that kind of a fear. Utaese wana nengi kila mundu tiyo kakwe. Lakini kwa kundwa ilo weta kanabe mundu kakwe. So kuito ni kana. As much as they've done what we failed to do. Medhwe mena language. Medhwe mena integrity. Medhwe mena kikio changa hii. Na medhwe wana moma inenga nanda ya ene kwa ene. Nondo yuto umwe na mwoni ya ibe ndove ya musikani. Mwazimu musikani ni an institution on its own. Yuu hii wito nesi ya musikani, hii mwikanesi ya musikani, mwikanesi ya toshu. Ano wako wade. Mwako wade ndove. Kirikali.
No, what is government? Kiswahili ni siri kali. Na edwa ni siri anya siri na kali. Tikakua kila mundu atamanya serikali la yekalila siri yayo ya ugavana ya ni deba na yu utonya ikanyo ukwikani ukethi wandu amenzi la meka ya ukathela ukakua na kwanza mayosa mituki mayaje ni mume utoa kwa ipoa kwanza majumya intelligence na malawyers majiji majiji wa serikali kia ti wagethi wona atonyo emuti ya ona eku ndo sio mbuya o ndi kati even ona eka kwa internet never forgets yeah. Na juni wako hata wa PS kana minister of finance kana watu kama Martha Koome na ka TikTok kukaka yumelwa. Your future is safe. If you know, I'm going to go in there. This is a job, a well paying job, but you can't take it. On a mom, we can yonder make a yamba in my son as a sito. A sovia inundo, internet, you assume to me, ya que quas ya sakai, I shuke, Namokosa to clips dragged 97, Mokosa to clips dragged 2 or 2, Mokosa to clips dragged one yakanyo, or make an idea no makanya. No, no, you really does of tomorrow. No, you're a cat, Romewa, scorecard, yeah. Asante. Mondoe John Mwaka. Wetu dia ndo mega leta mavindani atu na peba ndo ni mu mwana YouTube mwe Eric Omondi. Aya address Musumbi na amuya ekitangwa ya white ibwa kanzo. Na amuya wakana. Wakana ni minded status. Wakana. Na kadhi na ndo ya nadhimwe ibetisi amboka sikita white and ma boda boda yana yimwe mekita white na Gen Z yana yimwe mekita white na mume enda makimanene na kijunge wasi ametandao maikwenda na yune edha ndiye kuulia e ni sawa at least Musumbi na unathe ye na ajaribu ku reason na ene ndi na athe si amukanda obalona unakwa milite ikuulia kwa kwa kune yoni laisi Musumbi ila ndo maikwina maiti zakayo shuka shuka ni laisi Musumbi kushuka. Oh, you have your dwelling with Gala. No, Eric in the garden of the state house. Then you are near Zima, Kulika, the seat of power at a palace. Niki do dangerous. Monoquans get on us a lot of deaths. You call Wailoman or Kumatene, Ebango Moundrazu, Amanekanan, good on the Gumela Kendo Kumono. You state house you ndo mwana parliament nondo security that way that they tofauti either mtu ono state house mudhoza ambi na mudhoza utawala na mudha overthrow kendu cheta wa democracy duizi idhe ti tawali ya wae kendu cheta wa democracy ula wina mawazo wina mawazo maseo kana kiliko ndi kiliko kana jisi ndi tumia nito dhiku ula wina mwoswani o museo nuwosinda na tia inu sinda 100% ona wazizi on then wa serikali no diende tia ikana the current regime ama tawalete makwati 70 kana 60 makwati 50 plus 1 kwa 50% mio baya ama si hizi ndo matono mukulu manyamali kata malike na nula wise kana pengine mwano zu abangete kuka kutetheza ayange malike kwa kila ni you need to weigh. Diko kiuni kendo keito. Lakini
mavinda isietwa mavinda kwa kisungu asia ni times ito kuikala ni ibinda titayona kuma twasia wa history making yuko ona atawala alama unga matawalete onamo mabikite kiwango kesa hivi ya maina mbinu sia kuikata sia udili na maundwa saa ingi ukitaoma sia ishe tu market of flow uende kukana strategy ya uto ono makaunta lakini umanesia na sito na Gen Z tithiti maya itwa ikiyo ya siana 100% tu hitha atu waanete musiai ae angi naka ikaisukulu na hizi nuhizi kaende ya sukulu kena miaka onakata pikite miaka ya kumi kathiose lwabu na nduwangi ni alimu na alimu maamina nako kathiose wana alimu wange ma next level yuko ukumila miaka ya kumi ngina eze kuwaea na idhinza timu siai either I contribute then wa kile kwa chaga na kwa siana sia matukwa JC sisito sikeje kwa wakuma mwaka akakarato yuta wotu anatwake to mangulu tu to university nenge no na adwe ki watu gauni to na ju na university is too nene kama ke kanini ka koselelo ya mwalimu ene na na ende ju university sume usomea ni determine we nando ma dunia nzima ni determine we nando ma India ni determine we nando ma America andu ma South Africa na yu hii kuambatana na chau na siyo kwanza sia twasi akamba kana kunyuka na andu wange yuni kindu kingi kitaoneka pionundu information ila twa memana tu na miaka miongo tatu makeo memana mena miaka 5 yes yuko uki ndu chambe mena kindu cheto kwa kisungu information overload na whether we na information overload kumisivi kana kwate what is right duizomana for your age kwa kwa age kwa andwa ingi kana si na mbingi si yetu si katika hali ya kuchanganyikiwa yuko no gina metikile and meta wa mentorship ukazi ya asia undu si ndu si kawa nondu undu bisho buazia dunia ne no baike ndu cheu si ndu isho ndo isho onekanie na une na auke nuizi mundu ume ya manabala uwe maisha ni atu wake beti. Nuizi tena wona uwe weka yukona everything. Lakini wona watu wana your ability ya kumake decision uwe weka. Idhela. Na hiu muende angie buyongele laka mundu kangi. Na kwa kathambi ya pia kwenda. Yuko unongi na uwe pe na kini chetwa negotiation. Kwa u kwa tupundi ya kuma tene. Kana kwa hile onena na andu wange kuma ndhene wa nyumba. Yuko umekalele yitu ni mekalele ya kwethu kisia kila kona. Tuwethu kisia asia yitu, wethu kisia asia na silikali yitu, tuwethu kisia. Lakini, nongi na tuwethu kileka na silikali ino diende. Na ti silikali yemu ni silikali miungwe na siya kaunti na national. They have let us down. Nijogu tumi siya na siki usia ikie. Na tuende embe, maunduani mende ya naudhewuka. Kwa umedhu mbanyi. Maina mbothela, ne mezo mbanyi na mama na kana mundu na maende na odeuka. We, kweli, Bishop, mbono mbono yi kanisa, andu wala niko manite na mwe binda kuma mwika uwe tuwa jinsi wa yukilia. Measia kindu kini ni spiritual. Na kwanza yesi tuwa mukama nasi ambe wanzeti wa inamba. Yu ukasisia, ukasisia Veronica, ukasisia Mekanelie. Teyara uwa Mbendova. Kwa imagine kele tukaku, ukonete TV ni. Mwe tuwa kuyaswa. Ajikanya medhombiezu. Bewebuti. Bewebuti. Alafu, ajika siendo imoro. Peki nunguswani ya mwaka inena. Na likana na neni in the church. Kana Israeli kuboa kulama na aboiwa. Ni hizo ndo maana yake. Na Mbendova. Imase ofisi ya Mbendova. Na mame twa kivekani. Yes, kulama teo. Meta mwini wa dunia. Ulo andu maili to sunga emothe. Visit history ya Israel. Na mame yake ya maema na ku. Na nene na andu avui. Nundu baba kitwa ngali mbingi muno. Mazima imakasonge endo kasizi clip masonga tame athi namokelie visa enene ya mondosu you ila make your kiu what does the bible say makoni wo biblia yasia israeli ila mamotie ngai
mabua waninga ikwisila kau kananza na gingi jau ni zindu itatu ko malekelua kana plug kana plug ya yawo muhimu yuma lekelua amasi alama tuitete ne maitwe kandika kana andu amekala ngua maimamo mebibilia it is not tiki ndo ikina zo ndi mambe izi na israeli mekwata mabua you know no e kila kindu chonde kika veronica ora kibindi kiti nacho yo spirit ile ina yo of course you know kona kibindi kicha tunena ni spirit ayo ni tunena ni tito na kwedu ata sio loke kana ile ingi ni siona ai mbe cha byangwatilo ana cha byangwatilo cha byangwatilo o kana spirit ya kibindi kwatilo bindo bishop ata naendea veronica hii niona hata huko ulia bishop ye Jay-Z's, they are saying the church went in bed. And it is obi kabawe. It is obi kabawe ambwe kana church went in bed. Tipi yu nyatike zo di nini ketandane na. Na one ndeto metumia nai. Ona edwa iki zongo they have to correct the language. You kindu kila muimu munopyo ni kumanya kana kila kindu chonde mundu weka ki spirit. Na na uwa kwa ambia ndoka nditonyeka ni mundu utemau. Kwa u, kiki no kie change nziz, uka elio zizi ono mekanilie ya mundu kukonga mambea webuti. With ya hii, na wati ambi ya danyo edepangi. Na danyo edoki. Yes, tawa kabisa. Laki, no, simu na kibu. Peka mwana kamwe faya nikala kana andikitwe mbuchari. Na kwa ambia kwa naona kea mwene mbuchari. Wendo mbuta mbute, ndiye moli kamotane. No lazima nilikeri kwa tanandu wala maika yako. Aina katia tuvyo tuwa mte na kila kindu chonde. Kaikalikarini. Niko kana ikambe kukwe. Wow. Ugedhia hii, nita kindu cheta. Kio mavuta, nita kindu cheta mundu imu, kimuitite. Aya kapike. Nika nabika, pethe na witi kwa dhagame. Alafu ya kingu zoani ya iso, waona mbuya ya muyo. Itina endo kasome no idio kazije itina wandhaka meye etika Kenya kuwa mbua idhamba si andhaka mesu kiuni kitu chambe kwa mboma nakana Kenya is a chosen nation kila kindu chonde Africa kisoma wakuma Kenya na yu ijite yuka teyeka kindu andu marine wye Tanzania mayazi ati tumewaimanisha mege iwa ujuru wazimo niage tatu mithelu lakini nende mabingo iwa akili ni jenzizi hapa si ya Kenya kana kai kumbe finance bill and no matter no le anaye lakini ina vitu kwa huo wote wanaagana lakini kana ngo lele kasamu kwa ondo bisho huwa weta generation x ni z. Gen Z metumia kindu kita wa space na saini do mono echao wa masisi hili okay gona wa mo ene nthini wa mikutano yo makee kweku na yui madhi kuwe nikitwite na bendo yesieto pandwa utumbe ya nonni ya twika na niki pandu makomania pateta wa Twitter handle kana itwa chao space yuko usindu iko coincidence si tha ipangi wo bandu ko udje kutumi pena peba wa kemu mambandu na maundu azu manete ile gina si ndu isi on the ilikane nikana mokele na imokele ite muno mokele ite kena ila imu seize tv mwoni ya France yundu kuende ye muko ona undu America kuende nuko ona undu ya ni maundu hao on the mekela pandu na ni the young people in fact muka zizi ya ila Palestinian uprising siya Columbia University America na University Lengita Pennsylvania ingi whatever sio ndene the young people na makaya ukile si ndu isu na makaya ukoma na ndeni wa social media mono x wow we bitikilitu bike bitikilitu ni paulo wa o mitukuru mine kilu ye timine yulua principalities rulers of darkness na mabeba ala mekala mabuku mekala ya no kanga tu kita na sindu siba si ndu isu yuni na viti ya isi ya kuhundi. Sio kanga. Rulers of darkness. Authorities. Na principalities. Yes.
sia bikaju eulu wa space mm. yes walikane bindanda ni edimboya siake mm. aboya ah, sia songi wa saisu mm. asiyewe mboya siake for 21 yani mudnola wa boya mm. no no sia jibu ya songi yeah. indibe mundu waba mm. wa intercept yera wa intercept ye wita wa the passion eh? Mm. King of passion asiya katika space mm. e. nundu it kila mwigu haki yitwa maroo ya anga mm-hmm. ni mwasu mm. yuti ya ita aizo bigia nazi na nazi ya mabeba ma koye mane mm. mathembo ni okundi kuwana mm. yuti wa yunya kindu iji ambati ye mwano yu nito graduate ye yuki mwigu iji ambati ye siana situ isi graduate ye katika jau na onde yuma kwatwa on the mailiara edo no lika la pesa inyenge oke ina tuwa ajie you need the lile ngalaya ilo na kila siku na ona kana kanini wake pawu na kuna visa kai kweko you need another lile you need e mayoya maimanisha peace na yu ya ambukizwa ya ambukizwa ye bandu ye yo kama the science zino miona bandu you ya ambukizwa ya ambukizwa yo kata spirit ukevia andu asuo on the make ona tumia ku nene sio no mwanda manite na yiko na internet ndamisi ndamisi asanti mitigilito minikielie unenye witu ba una nono tunathela andu imelo manono ndu meku kalanya ibindani mabindati namo wakele ukite tukitha tine na nisia yolua andu maila ikalata socially politically na alama anangiwe biashara sio pia maila kuikata natumanya Gen Z ni muenda maekele ba uwe kana maende na ku press on kana maila kuikalata musiaisi akatubikie na kumina kilunkito ba u ni ndio kutongea mubiano ndo kutambanya na itu kuma sailatu ambie kilungu kaina kwa adhimeno edhi wanakiweyo cha kwaila.